Nama, baada ya msanii Zuchu ama Zuhul Abman kuandika ujumbe pale katika ukurasa wake wa Instagram wenye utata sana, ameandika ujumbe mrefu, acha kusema ukweli, manake una uzito. Akasema, "Hello fam, family, I had to post this to clear my consequence. Kuanzia leo hii, mimi na Nasib Abdullah ama kupenda Diamond hatuko pamoja. I know this has been our thing, but as hard as it is kumwacha mtu nayempenda, hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha mapya. Mapenzi ni heshima, heko bahati mbaya sana hiko kimekosekana kwetu. As for him, bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family well." Basi chawa wake Nasib Abdullah ni baba levo, amekuja kusema kataingilia kati haya maneno, manake hayajamwacha pazuri, akubali tena kuachwa yatima. Ni maoni ambayo yamemwacha pale mkupenda mashabiki wake baba levo, wengi vinywa wazi hivi, kwani anawaheshimuaje hawa watu wawili? Ni maoni tu. Baba levo tunaona pale ka commenta akiwa amejawa na machozi, kakae Diamondplatnumz Jones akasema, "Samani, nimechelewa ku comment, nilikuwa na kazi kidogo. Mwaya zuu, achana na dai, asije kuzeesha mtoto wa watu, bado mbichi kabisa. Kama unamkubali zuu wetu, gonga like hapa." Kakae Diamondplatnumz akitetea hili wazo la Zuchu kwamba it's about time kumwaga Diamond. Ni baada yake tu Diamondplatnumz kushia picha wakiwa na Zari, Hassan, pale ambayo ilizua gumzo sana na kupata engagement ambayo haikutarajiwa. Hivi sasa inachezea milioni 6 pale katika ukurasa wa Instagram. I say, thank you for your time. Till next time, we signing out.